Hello guys, karibuni katika channel yetu. Leo nina somo moja napenda kufundisha guys. Somo letu leo ni zuri na mimi nitalipenda. Ni jinsi gani unaweza ukaangalia channel za Tanzania, channel za East Africa. Ni rahisi sana. Na ni jinsi gani unaweza kupata URL ni ya linki za channel za live TV za hapa nyumbani. Rahisi sana. Kuna program itakuwa iko chini hapo, nitaweka linki, utadownload hiyo program. Unaweza ukapata linki za channel kupitia program hiyo, na pia unaweza ukaangalia live TV kupitia program hiyo. Haitaji kuwa na hii hapa application. Wala haitaji kuwa na application yoyote. Inabidi tu uwe na program hii kwenye simu, ambayo program hii itakuwezesha kupata channel hizo bure kiurahisi sana. Unachotakiwa kufanya, utashuka chini ya video hii hapo, utakuta kuna linki, utadownload. Baada ya kudownload, install kwenye simu yako, utaifungua na then utaanza kuangalia. Kama kutakuwa kuna shida, tatizo, utawasiliana nasi kupitia namba 0710 200 280. 0710 200 280. Narudia 0710 200 280. Kwa tatizo lolote la kimtandao, shida yoyote kuhusiana na mtandao, wasiliana nasi kupitia namba hiyo, tutakusaidia haraka iwezekanavyo. Kabla uja subscribe channel, naomba subscribe, comment, like na kushare ili uanze kupata matukio yetu kila napotoka. Asante.